majina naitwa Rose John, natokea shule ya Dar es Salaam Secondary School. Leo nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza za kwanza, unapoenda unapongea katika kipindi cha hedhi, uwe unatumia vifaa vyako vizuri na vifaa katika hali ya salama. Lakini katika ninapoongea hapa na basi katika maeneo ya shuleni, pindi maeneo ya shuleni panakuwa hakuna vyanzo vizuri vya kumfanya mtoto wa kike aweze kujikinga vizuri na nzi katika masomo yake vizuri, mfano maji. Mashule mengi yanakuwa hayana maji, hivyo mtoto wa kike anakuwa anabaki nyumbani kwa kuogopa kwamba atachekwa na watu ambao wanamzunguka. Vitu vingine ni kama dustbin. Mtu apomaliza kutumia vile vitu anakuwa hamna dustbin ya kuwekea hivyo vitu, kwa hiyo watu wengi wanakuwa na aibu na mashule yanakuwa uzuri na taaluma yao inakuwa inashuka. Asante. Nimepata elimu ya jinsia. Nimeweza kujifunza kuhusu elimu ya jinsia, pia jinsi ya kuepukana na vishawishi na vitu vingi. So ni sehemu ambayo kama kijana, kama msichana, nimeweza kujifunza vitu vingi. Kwa majina naitwa Sefraza Raymond, nasoma shule ya Dar es Salaam Secondary. Mimi naomba niwashauri wasichana wenzangu, wakiingia katika kipindi cha hedhi wasione aibu kumwambia mtu yoyote, mfano baba au kakaako aliyepo karibu. Ni vizuri umweleze ili apate kukusaidia kile kipindi cha hedhi uweze kujikimu kutoka katika hali ile. Alafu nimejifunza vitu vingi kutoka kwa wenzangu kwamba usione aibu, usione kuchekwa wala usimwone mtu yoyote aibu. Sema usaidiwe ili upate kujikinga katika hali hiyo.